Na ufuatao ni utabiri wa leo saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku leo. Tukiangalia hali ya mvua hapa nchini, maeneo machache ya nchi yameweza kupata mvua ambapo hadi kufikia saa 3 asubuhi ya leo kituo cha hali ya hewa Mahenge kimeongeza kwa kupima milimita 45.7 za mvua. Na katika picha ya satellite tunaona baadhi ya maeneo ya nchi kuwa na hali ya upungufu wa mawingu isipokuwa kwa maeneo machache ambayo yanatarajiwa kusababisha mvua na ngurumo katika maeneo hayo. Hata vile usiku tunatarajia kwamba maeneo ya kanda ya ziwa Victoria, mikoa ya Kagera Mara, ni pamoja na mkoa wa Kigoma, yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi, hususan mkoa ya Mbeya na Iringa, ni pamoja na maeneo ya kusini mwa nchi, yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia kwa usiku wa leo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Na hapo kesho, maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Iringa, Mbeya na Njombe, ni pamoja na maeneo ya kusini mwa nchi, yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mwambao pwani ya kaskazini, hususan mkoa wa Tanga, visiwa na Unguja na Pemba, mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, ni pamoja na maeneo ya mkoa kaskazini mwa Morogoro, yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo wa pwani utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, ukitokea kusini mashariki kwa pwani ya kusini na ukitokea kusini kwa pwani ya kaskazini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Mpenzi mtazamaji, mamlaka ya hewa inatoa tahadhari kwa watumiaji wa bahari na wakazi wa maeneo hayo. Upepo wa ziwa Victoria utavuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa Victoria inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Jua litaweza kuchomoza saa 12:24 katika mikoa ya Tanga na Pemba na Mtwara, na kuzama saa 1:03 kule Kigoma. Na jua litaweza kuzama saa 12:08 kule Mtwara, na kuchelewa kuzama saa 12:55 kule Kigoma. Na tuangalie vile matarajio viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.